Basi mbingu na nchi zikakamilika, na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba. Akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Basi imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu. Sabato njema. Basi mbingu na nchi zikakamilika, na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba. Akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Basi imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu. Sabato njema. No.
Salimia watu. Ambia wale watu jambo. Ambia wale watu jambo. Ambia wale watu jambo. Jambo. Basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba. Akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Basi imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu. Sabato njema. Na yaweza mambo yote katika yeye aliye nguvu. Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usisitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri. Basi mtumainie Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Tuombe. Baba yetu ulio juu mbinguni, siku ya leo tunakuja mbele zako, wakubwa kwa wadogo, tukija ili Baba uweze kutubariki. Tunakuomba Roho wako Mtakatifu aendelee kututawala katika ibada ya siku ya leo. Ninaombea kila mmoja anayefuatilia kupitia mitandao ya kijamii, yoyote yule Baba mahali popote alipo na mahali popote anapoangalia kupitia simu yake, TV, popote pale Baba ukaweze kumgusa, aweze kubarikiwa na somo la siku ya leo. Tunakuomba sasa endelea kunena katika vinywa vyetu ili tuweze kukusikia. Kwa kuwa wewe unaposema tunasikia. Basi Baba, nifiche mimi bali wewe uonekane, ili tunapomaliza somo hili likawabariki kila mmoja. Tunaomba tukiamini ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninawakaribisha ndugu mahali popote mlipo katika ibada ya siku ya leo. Kama tunavyokuwa tunafanya kila siku, leo tunaendelea na fundisho letu kila siku Friday na Saturday. Sasa leo tumefikia katikati ya kipindi chetu cha namna ya kupalilia imani yetu. Basi niangalie kama wale wote ambao tuko pamoja kama wananisikia kwa makini, ili tunapoendelea, kwa kuwa mwanzo sauti ilikuwa na katika, lakini nataka nijue ni wangapi
kama wale ambao tuko pamoja hapa kama wananisikia vizuri na wale wa kwenye mtandao wananisikia vizuri. Amina, amina, amina. Basi nitaka ku make sure kama sauti inatoka kwa uzuri na mnanisikia kwa uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Wiki ambayo iliyopita tulijifunza namna ya kupalilia imani yetu kwa jinsi ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tulijifunza, ilikuwa wiki imepita. Tulijifunza hatua au kanuni za kuomba. Na tulielewa jinsi tunatakiwa kuomba. Na ninaamini kila mmoja wetu amelitendea kazi aliposikia ombi lile au kanuni zile za kuomba, na nina imani ameanza kutendea kazi, na nina imani amebarikiwa pia katika hayo aliyoyasikia akayatendea kazi. Siku ya leo sasa tunakwenda kujifunza somo lingine nzuri nzuri sana, ambalo hili somo kila mmoja anatakiwa kutembea nalo popote anapokwenda. Na ni somo makini sana. Ni kuombe rafiki yangu, ndugu yangu, unaponisikiliza kupitia mitandao ya kijamii, na wewe ambao uko hapa na mahali popote ulipo, na yule ambaye atakwenda kufuatilia video hii anapoiangalia, fikiria vizuri somo hili na ulitendee kazi, kwa kuwa hapa ndipo Mungu anasimamia kwa kila kitu chote. Hapa ndipo Mungu anakuwa makini na sisi wanadamu. Somo la siku ya leo tunakwenda kuangalia namna ya kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So unaweza kaisema matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kaandika kichwa cha somo matoleo au sadaka au kumtolea Mungu. Vyovyote vile ambavyo vitakuwa rahisi kwako ili uweze kuelewa ni somo lipi ambalo tunakwenda kujifunza. Amen. Sasa leo tunapokwenda kujifunza matoleo, hapa ndipo Mungu anaposimamia pia kwa sisi wanadamu. Sasa katika kupalilia imani yetu, tunataka tuanze kupalilia namna ya kumtolea huyu Mungu wetu. Wakristo wengi tunatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunatoa sadaka, lakini wengine hatujui namna ya kumtolea Mungu. Tunatoa tu kwa fikra zetu ili tu tuonekane kama tumetoa nini? Tumetoa. Lakini leo tunataka tujifunze hatua kwa hatua kwa namna kupalilia imani yetu. Tunataka tujifunze jinsi ya kumtolea Mungu wetu. Amen. Kabla hatujaanza kuingia katika Biblia, niulize swali tu, ulijibu kwa moyo wako. Usitoe kwenye mike yako ujibu, lakini nataka ulijibu kwa moyo wako. Ibada, ili iwe ibada, inaelekezwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, je, ibada iwe ili ibada iwe ibada. Kila siku tunaenda kwenye ibada, lakini ibada inaelekezwa na vitu vipi ili ikamilike iwe ibada? Jambo la kwanza, sisi wote wengi wetu tunajua hili. Lakini unakuta wengine hawajui hili. Amen. Sasa tunataka tuangalie, ili ibada ikamilike iwe ibada, ni vitu vingapi vinatakiwa katika ibada? Jambo la kwanza, ibada, ili iwe ibada, kuna kuwepo nyimbo. Amen. Kwenye ibada kuna kuwepo nyimbo. Kwenye ibada kuna kuwepo matoleo, ambao ni sadaka. Unamtolea nani? Mungu. Na hapo ndio kipengele chetu tutasimamia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye ibada kunatakiwa kuwepo mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii ni ibada tunaichambua tu, na kwenye ibada kunatakiwa kuwepo Biblia. Huwezi kuwa na ibada bila kuwa na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye ibada ni lazima kuwepo vitabu vya nyimbo au nyimbo au kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye ibada pia kunatakiwa kuwepo muda.
Yani kuna muda. Ndiyo maana Mungu wetu ni wa utaratibu. Kama tulivyosema kwa kipindi kilichopita hapo Saturday. Mungu wetu ni wa nini? Wa utaratibu na wa kuenda kwa kila kanuni zake. Sasa kwenye ibada pia kunatakiwa kuwepo muda. Muda wa kwaya, muda wa nyimbo za tenzi za rohoni, na muda wa kutoa matoleo, na muda pia wa mahubiri. Ambao wengi wetu tunasema ni ibada kuu, lakini ni ibada tu kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ibada inapelekana na vitu vingi ili iwe ibada. Sasa leo kama tulivyosema, tunakwenda kujifunza namna ya kumtolea huyu Mungu wetu. Amen. Ili twende sambamba. Niwaombe mfungue vitabu vyenu, Biblia zenu. Tuanze kusoma sasa, tuanze kuangalia namna ya kumtolea huyu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumeona vipengele vingi ambavyo vinapelekana na nini na ibada, lakini tumechagua hiki kimoja, matoleo. Haya. Nini maana, tuanze kwanza, nini anayeandika? Nini maana ya sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanasikia ni sadaka, lakini sadaka ziko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunataka tujifunze nini maana ya sadaka. Na hapo ndipo Mungu mara nyingi anaangalia imani yetu. Katika kumtolea Mungu, katika matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi tuko kanisani lakini hatujui nini maana ya sadaka. Sadaka ni nini? Sadaka ni kitu ambacho wewe mwanadamu au Mkristo unamtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uaminifu na kwa upendo. Tuko pamoja? Sadaka maana yake ni hii. Ni kitu chochote ambacho unamtolea Mungu kwa uaminifu na kwa upendo. Nikisema kitu chochote kile lakini kinaendana na sadaka. Inaweza kawa ni pesa, inaweza kawa ni unga, inaweza kawa ni mihindi ambao umekusanyia umepeleka pale, inaweza kawa ni ng'ombe au mbuzi, lakini leo tunataka kwanza tujifunze hizi sadaka ni sadaka gani ambazo tunaweza tukamtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatua ya kwanza, sadaka kama nilivyosema, unaitoa kwa uaminifu. Bila kuwa na jambo la kusema, nimemtolea Mungu, mbona hivi niko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho unamtolea Mungu, unasema Mungu ninakupa. Hilo ni yani umetoa kwa uaminifu, la pili unaongezea upendo ndani ya ile uaminifu umetoa katika sadaka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sadaka yoyote unayemtolea Mungu. Sadaka yoyote unayemtolea Mungu, mpe Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Usimpe mtu yoyote sadaka. Narudia tena. Unapokuwa na sadaka, usimpe mtu yoyote. Mtu ambaye anatakiwa kuwa na sadaka ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio mtu unatakiwa kumpelekea sadaka yako kwa uaminifu. Na kwa nini? Na kwa upendo. Usimpe mchungaji wako sadaka. Usimpe mnisa wako sadaka. Usimpe mtu yoyote sadaka. Sadaka ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu hana, narudia tena, hili neno linapendeka kuwachanganya watu. Mungu hana haja na sadaka yetu. Kwa kuwa yeye anachotufundisha kwa kumtolea, anatufundisha kwa upendo. Nikisema Mungu hana haja na sadaka yetu, kitu ambacho ana haja nacho ni uaminifu na upendo tunapompelekea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa vitu vyote ambavyo vimo duniani ni vya kwake.
kwa lugha nyingine unampa nini? Yeye anachotufundisha tu, anatufundisha kutoa upendo kwa uaminifu. Tunapotoa kwa upendo kwa uaminifu, kwa lugha nyingine ni kama vile wewe mzazi unapopelekea mtoto mkate, unampa mkate alafu unamuomba tena. Hivyo ndivyo Mungu anavyotuambia kutoa sadaka. Mungu anatubariki kwa kazi, Mungu anatubariki kwa vitu vyovyote tunavyofanya. Tukipata sadaka hiyo tunampa. Ni kama mfano ametupa kazi, katika kazi hiyo tukipata zile fedha au chochote kile tukimpelekea, anashukuru, anajua watoto wangu wanajua kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sadaka yoyote unapoipeleka mbele za Mungu, ipeleke kwa uaminifu na kwa upendo. Usipeleke ukiwa unajuta. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unajuta. Sasa kuna sadaka ambazo watu wengi wamemwaahidi Mungu, lakini hata leo hii hawajazitoa. Msomaji Zaburi, tunaenda hatua kwa hatua, tuangalie nini namna ya kumtolea huyu Mungu wetu. Zaburi, Zaburi kuna kitu anatuambia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Zaburi 116 mstari wa 12. Tusomee hapo. Kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 12 panasema. Panasemaje? Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Ndio. Endelea. Niendelee 13. Nitakipokea kikombe cha uovu na kulitangaza njia la Bwana. Ndio, endelea. Na 14, nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana. Nadhiri. Nadhiri zangu. Ndiyo. Kwa Bwana. Ehe. Na mbele ya watu wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka urudie mstari wa 14. 14. Nitaziondoa nadhiri zangu. Ndiyo. Kwa Bwana. Ndiyo. Na mbele ya watu wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunataka tuangalie namna ya kumtolea huyu Mungu wetu. Sasa hapa Biblia imesema hivi kwa mstari wa 12, nitasoma. Nimrudishie nini Bwana? Samani, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Narudia tena. Inaendelea ikisema kwamba 13, nitakipokea kikombe cha maovu na kulitangaza jina la Bwana. Amen. Nitazitoa nadhiri zangu kwa Bwana, maana mbele ya watu wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema, huyu Daudi anamshukuru Mungu. Mstari wa 13, samahani, 14, nadhiri. Tunataka tuangalie neno nadhiri. Daudi anasema, nitazitoa nadhiri zangu mbele za Bwana. Kwa lugha nyingine, nadhiri ni ahadi mwanadamu umemwaidia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamepiga magoti, wakaanza kumwambia Mungu, Mungu, ukinibariki siku ya leo, ukinibariki nikapona, ukinibariki nikipata mtoto, miaka 10 sizai, ukinibariki Mungu, au ukinitoa hapa hospitali, nitakutolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kuna watu wana hivyo viapo, na wameapa zamani, na kuna wengine wameapa leo hii, wanasema, Mungu ukiniponya 10,000 ni za kwako. Amen. Lakini hii nadhiri au hii ahadi wameahidi hapa, Daudi amesema hivi, Mungu, nadhiri zangu, au kwa lugha nyingine, yani ahadi zangu nimekuahidi, ni lazima nizitimilishe.
Sasa kuna watu wamemuibia Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka tuambie watu hao warudishe vitu walivyomwaahidi Mungu. Mungu awabariki. Katika ibada, matoleo ni ibada ambayo Mungu anafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya kwanza ambaye Mungu anahitaji kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sadaka ya kwanza Mungu anahitaji kwako ni hii. Mwili wako. Hiyo ndio sadaka ya kwanza Mungu hataki pesa kwanza, hataki magari, hataki mandizi au mihindi au nini. Hapana. Biblia iko wazi kabisa. Sadaka ya kwanza Mungu anayohitaji ni mwili wako. Leteni mwili wako mbele za Mungu iwe sadaka. Kwa lugha nyingine, huyu mwili ambayo unao ni sadaka ya kwanza Mungu anahitaji. Tumia mwili wako kwa kumhubiri. Tumia mwili wako kwa kufanya matendo mazuri. Tumia mwili wako kwa kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Tumia mwili wako kwa kulitangaza neno la Mungu mbele za watu. Na huyu mwili tunatakiwa tuuvalishe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa ndio sadaka ya kwanza Mungu anasema niletee kwanza huyo mwili. Kwa kuwa Biblia inasema mwili wetu ndio kanisa la nani? La Bwana. Hiyo ndio sadaka kubwa katika sadaka zote. Huyu mwili kuitoa mbele za Mungu anahitaji kitu kikubwa, ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sadaka ni ibada. So akihitaji huyu mwili, anataka huyu mwili uwe unamsifu kila siku. Hiyo ndo sadaka kubwa. Toweni mili yenu iwe dhabihu au kwa lugha nyingine iwe sadaka mbele za Mungu. Hiyo ndo sadaka ya kwanza. Andika, wewe ambaye unaandika, sadaka ya kwanza Mungu anahitaji katika vyote ni mwili wako. Ndio maana watu wengi tunawahubiria, jameni yeye, mnapokuja kanisani vaeni vizuri. Huyo mwili, Biblia imetaja vizuri, Mungu anataka usitiri, vaa vizuri, pendeza. Hiyo ni sadaka ya kwanza mbele za Mungu. Kwa kuwa ukivaa unavyovitaka, Mungu amekupa kila kitu. Lakini wewe unataka kunirudishia heshima zangu. Bwana asifiwe. Tumpe heshima Mungu, tusitiri miili yetu. Hiyo ni sadaka kubwa. Amen. Sadaka ya pili inayofuatia hapo sasa ni sadaka ya kutoa. Sasa kama umepata 1,000, ukisema baba hii ni sadaka yako, toa. Kumbuka kwa uaminifu na kwa upendo. Usitoe ukisema baba nina mabile huku, ijapo ninakupa sijua ya mabile nitalipa kivipi. Acha hizo kauli. Nenda ukiwa mweupe mbele za Mungu na Mungu akushuhudie moyoni mwako umetoa kwa uaminifu, umetoa kwa upendo. Daudi anasema, "Ee Mungu, ee baba, ninakutolea nadhiri zangu au ninatoa ahadi yangu niliyokuahidi kama nitakutolea, ili watu washuhudie sina deni na wewe, nakutolea baba." Amen. Kama ulimwahidi Mungu, mtolee. Amen. Sadaka ya pili, toa matoleo yoyote ambayo unayopata kwa kazi yako. Ikiwa ni fedha, toa. Kama umelima miogo, toa. Kama umelima una mbuzi au una kondoo, mtolee Mungu. Na Mungu unapomtolea, mtolee sadaka nzuri, usimtolee sadaka ambayo haina maana. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka. Sadaka ni ibada kubwa katika mbele za Mungu. Ni ibada kubwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa rafiki zangu, kwa yoyote anayetazama, sadaka, watu wengi tumejifanya Mungu. Wakristo wengi na wasio Wakristo tumejifanya kama sisi ni Mungu. Kwa nini? Kwa kuwa
hatutaki kutoa sadaka. Sadaka siyo ya kwetu. Sadaka ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana unapokataa kutoa sadaka, umejifanya wewe ni Mungu, unakula vya Mungu. Umejitangaza kama wewe ni Mungu. Amen. Sadaka siyo ya kwako, ni ya Mungu. Ndiyo maana sasa Biblia inatuambia tunapoenda kanisani, acha zile fikra za kusema ni wape wachungaji wajikulie zako. Hiyo siyo kauli ya Biblia. Tunafundisha Biblia kwa ukweli. Kama una sadaka, peleka kanisani, mpe Mungu, usimpe mchungaji, usimpe mzee wa kanisa au yoyote. Wewe unaenda kwa uaminifu, mpe Mungu. Kama kanisa imepokea hiyo sadaka, Mungu ameona umetoa kwa moyo, haujampa mtu, umempa yeye. Tuache kauli za kusema kwamba sitotoa sadaka, sitopeleka kanisani, eti wachungaji watakula. Wewe unajifanya kama Mungu? Acha kumuibia Mungu. Acha, wengi wetu tumemuibia vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa siku sita. Za nini? Za kazi. Amen. Katika kazi hiyo Mungu ametupa, anataka sasa katika ile siku ya saba ambayo ni siku ya ibada, na tumetaja ibada ina vipengele hivi ambavyo vinakwendana na ibada na sadaka imo. Sasa katika zile siku sita Mungu amekupa, umefanya kazi, umepata hiyo sadaka, anahitaji hiyo sadaka siku ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo ndio siku ya saba. Kwa tiki hizo siku. Sasa cha kushangaza, wanadamu hatuna shukrani. Mungu ametupa siku sita za kazi, lakini na ile siku ya saba tumeikula pia, tunaipiga mwana kazi. Hatutaki kwenda kwenye ibada ili tumtolee matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya kwanza ni mwili wako. Sadaka ya pili, kwa vile Mungu alivyokubariki kwa kazi yoyote, mtolee Mungu. Amen. Sasa tunaenda sasa kwa hatua nyingine. Nina imani kila mmoja anaendelea kuelewa nini maana ya sadaka. Msomaji wangu, twende katika kitabu cha Wakorinto ili tukimbie kwa haraka kwa muda wetu. Wakorinto wa kwanza 6:13. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:13 utafika mstari wa 16. Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 13 hadi 16 panasemaje? Vyakula ni kwa tumbo. Ndiyo. Na tumbo ni kwa vyakula. Ndiyo. Lakini Mungu atavitowesha vyote viwili. Tumbo na vyakula. Lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. Amen. Endelea. Naye Mungu alimfufua Bwana, na tena atatufufua sisi kwa uweza wake. Amen. 15. Ndio. Je, hamjui ya kuwa mwili wenu ni viungo vya Kristo? Mm-hmm. Basi ni vitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba. Hasha. 16. Ndio. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Ndio. Maana asema wale wawili atakuwa mwili mmoja. Endelea. 17. Ndio. Panasema lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho mmoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anatuita wito katika hili somo. Mili yetu ni sadaka ya kwanza mbele za Mungu. Ndio maana Biblia inasema hivi, tujihadhari hii mili yetu isiwe mili ya makahaba. Bwana Yesu asifiwe. Hii mili yetu iwe ni mili ya kumtukuza nani? Mungu, kwa kuwa ndio sadaka ya kwanza. Sasa tunapomtolea Mungu, Mungu cha kwanza anapotaka, ili kabla kumpa hii sadaka ya pili, tumpe mwili wetu. Ibada. Mungu anahitaji ibada kila siku.
Mungu anahitaji ibada ikifika siku yake ya ibada, tumpe pia ibada yake. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika siku ya saba tumpe ibada. Siku sita za kazi tumemaliza, twendeni kumpa ibada yake, sadaka ya kwanza, alafu tumpe pia na haya matoleo mengine tumepata katika kazi, tumtolee kwa uaminifu na kwa upendo. Sadaka zamani zilikuwepo katika siku ya Musa, na sadaka hizi zilikuwa tofauti jinsi walivyokuwa nazitoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila sadaka ilikuwa na maana yake katika siku hizo za Musa. Sasa tunapojifundisha Biblia, agano la kale ni kama kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Agano jipya ni mambo ya rohoni, au yalikuwa kivuli, kwa sasa yanaonekana halisi kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa zamani walikuwa wanatoa sadaka kipindi cha Musa. Sasa leo tunataka tuangalie hicho kipindi cha Musa. Hizo sadaka walikuwa nazitoa kivipi? Tutaangalia sadaka sita au sadaka saba ambazo walikuwa wanazitoa kipindi hicho cha Musa, na zilikuwa zinamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwanza tusome, tufungue Biblia, tuharakishe, tusome kwanza Zaburi 66. Kwa wala maana Biblia, tufungue Biblia zetu, Zaburi 66 mstari wa 9 paka 10, msomaji wangu. Zaburi 69 mstari wa 9 paka 10. Kitabu cha Zaburi 69 mstari wa 9 mpaka 10 panasema. Panasemaje? Maana wivu wa nyumba yako umenia. Umenila. Na laumu zao wanaokulaumu zimenipata. Uko 60, 96, 96. 90. Yeah, 96. 96. Okay. Zaburi 96 mstari wa 9, kwa kuwa inasema mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Ndio hapo ndio napahitaji hapo. Zaburi 99 mstari wa 10. Ndio. Mstari wa 9 panasema. Ndio. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Tetemekeni mbele zake nchi yote. Twende. 10. Ndio. Semeni katika mataifa. Ndio. Bwana ametamalaki. Ndio. Naam, ulimwengu umethibitika, usitikisike. Atawahukumu watu wa adili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tusome mstari wa 9. Inasema hivi: mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa Biblia inatupeleka hekaluni. Tunapoenda hekaluni, tumesema sadaka ya kwanza nini? Mwili wetu. Tunakwenda kumwabudu Mungu, tukipeleka pia na matoleo yetu tuliyopata katika siku ngapi? Sita. Ili tumtolee nini? Bwana wetu. Amen. Sasa hapa Zaburi anatuambia tunapoenda hekaluni kwa Bwana tufanye hivi. Sasa tunataka tuende kwa Musa. Walikuwa wanatoa sadaka kivipi? Na hiyo sadaka ya Musa ilipokuwa inatolewa huko inamaanisha nini kwa sisi wa siku wa leo? Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, kitabu cha Agano la Kale ni kivuli. Sasa kitabu cha Agano Jipya ni vitu, yani rahisi, unaviona kupitia kiroho. Amen. Sasa tunaanza. Sadaka ya kwanza ambayo ilikuwa inatolewa huko kwa Musa, sadaka ya kwanza ilikuwa ni sadaka ya kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya kwanza katika kipindi cha Musa ilikuwa ni sadaka ya kuteketezwa.
Bwana asifiwe. Sasa hiyo sadaka ya kuteketezwa katika kipindi cha Musa, je, leo hii inaweza ikamaanisha nini kwetu? Bwana asifiwe. Katika hiyo sadaka ya kuteketezwa kipindi cha Musa ilikuwa malipo kwa dhambi kwa ujumla. Pia ni kuonyesha kujitoa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Narudia tena. Sadaka kuteketezwa ilikuwa ni malipo kwa dhambi kwa ujumla. Pia ni kuonyesha kujitoa kwa Mungu. Hiyo ndio ilikuwa sadaka inamaanisha katika kipindi hicho cha Musa. Sadaka ya kuteketezwa ilikuwa kujitoa kwa nani? Kwa Mungu. Sasa swali, je, hiyo sadaka kipindi chetu inamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuko pamoja? Kipindi chetu inamaanisha nini? Kipindi chetu inamaanisha kwamba kwa sisi wa siku hizi, kifo cha Yesu Kristo ndio sadaka kamili. Bwana Yesu asifiwe. Kifo cha Yesu ndio sadaka kamili. Waisraeli walipokuwa na Musa, sadaka ya kwanza aliyokuwa anatoa ilikuwa ya kuteketezwa. Inamaanisha katika kipindi cha sisi tuliona kwa macho Mungu alikuja kutufia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo ilikuwa ni sadaka ya kwanza. Sadaka ya pili siku ya Musa waliokuwa natoa ilikuwa ni sadaka ya nafaka, yani kwa lugha nyingine unga. Unga mzuri. Nafaka inamaanisha unga mzuri kipindi hicho. Sasa hii sadaka ya unga mzuri kipindi cha Musa inamaanisha nini kipindi chetu? Amen. Kipindi chetu inamaanisha nini? Tukiendelea kusoma hapo, ilikuwa inamaanisha nini au ilikuwa inaonyesha nini kipindi hicho cha Musa? Ni kuonyesha heshima na heshima na utukufu kwa Mungu. Hiyo sadaka kipindi cha Musa. Maana ya unga au nafaka ilikuwa inaonyesha heshima na utakatifu kwa Mungu. Je, kwa sisi hiyo sadaka iliyokuwa inatolewa huko inamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sadaka inamaanisha hivi. Kristo alijitoa kikamilifu kwangu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sadaka ya unga mzuri au nafaka ambayo ni kujitoa kikamilifu kwa sisi, Biblia inasema ni Mungu alijitoa akaja kutufia mimi na wewe. Hiyo ndio maana ya sadaka ya unga au nafaka kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya tatu. Tuko pamoja jameni? Sadaka ya tatu ilikuwa ni sadaka ya amani. Tuko pamoja? Sadaka ya tatu ya siku ya kipindi ya Musa ilikuwa ni sadaka ya amani. Hapa tunataka tukimbia kwa haraka ili tumalize, naona muda wangu nabakiza dakika tano. Sadaka hiyo nitaifafanua vizuri ilikuwa inamaanisha nini kipindi hicho na kipindi chetu inamaanisha nini. Sadaka ya amani ilikuwa inamaanisha kuonyesha shukurani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sadaka ya amani ilikuwa inaonyesha shukurani kwa nani? Kwa Mungu. Sasa kipindi chetu inamaanisha nini? Kristo ndiye njia pekee ya ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya sisi kipindi chetu, hiyo sadaka inamaanisha kwamba Yesu Kristo ndiye njia pekee ya ushirika na Mungu. Hiyo sadaka ya amani. Mungu wetu ndiye mshirika pekee kwetu. Hiyo sadaka ndio inamaanisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ya ine. Sadaka ya ine ilikuwa ni sadaka ya dhambi. Kipindi cha Musa.
Na ukitaka kusoma hizo sadaka, utazisoma katika kitabu cha kumbukumbu ya Torati. Ile peji ya kwanza, usome peji zote, utazikuta hizo sadaka hapo. Asifiwe. Sasa, sadaka ya ine ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Kulipa dhambi isudi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kulipa dhambi isiyo ya makusudi na isiyo ya makusudi. Hiyo sadaka ilikuwa malipo ya kusudi kwa Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sadaka ya dhambi ndio ilikuwa inamaanisha hivyo katika kipimsa. Leo hii hiyo sadaka inamaanisha nini? Inamaanisha hivi, Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba kifo cha Yesu ndicho kinacho ushiriki wewe. Kifo cha Yesu kinakuja kutukomboa kwa dhambi zetu. Hiyo sadaka ya ine ya dhambi ndio ilikuwa inamaanisha hivyo. Yesu alikuja katufia kifo chake. Ametulipia dhambi tu. Sadaka hiyo. Sadaka ya tano. Ituweze ku sadaka ya tano. Sadaka ya tano ilikuwa ni sadaka hicho cha Musa. Hatia ilikuwa sadaka ya hatia Mungu, lakini aliyekosewa ni sadaka kwa Mungu, lakini ya aliyekosea hulipiwa au kulipa waliokosewa. Hii sadaka, ngoja niiseme vizuri. Hii sadaka ya hatia maana yake ni kumlipa mtu aliyekosewa, hapana kukosewa. Kosewa, yani kwa lugha nyingine nimemkosea mtu fulani, lakini hii sadaka inamlipia kwa kuwa yule mtu nimemkosea. Nadhani inaeleweka. Sasa kwa sisi wa leo hii, hii sadaka inamaanisha nini? Sadaka ya hatia inamaanisha nini kwa sisi au siku ya leo? Inamaanisha kwamba kifo cha Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Kifo cha Yesu kwa sisi hutuondolea hatia. Amen. Sadaka ya tano ambayo alikuwa anaitoa huko siku ya Musa ya hatia, kwa sisi leo, hiki kifo cha Yesu Kristo kinatuondolea nini? Hatia. Kwa kuwa tulikuwa wakufa, lakini Mungu anafasi yetu. Hizo zilikuwa sadaka za agano la kale. Zilikuwa zinamaanisha haya mambo nimefafanua hapa kwa agano jipya. Sadaka ya agano jipya ya kwanza ni Yesu kujitolea kuja kutufia. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu kuja kujitolea kufanya nini? Akaja katufia. Hiyo ni sadaka kubwa. Ndio maana katika sadaka ya kwanza naye tuomba anasema tujitolee mili yetu iwe sadaka. Na katika sadaka nimesema sadaka ni ibada. Huyu mwili wetu unahitajika kuwa na ibada mbele za Mungu. Tunapomalizia, ndugu zangu, tumtolee Mungu sadaka ya kwanza tumeisema ni mili yetu. Sadaka ya pili ni kwa kile ambacho Mungu ametubariki nacho. Ikiwa ni kazi,
ikiwa ni business yako, ikiwa chochote ambacho unacho, mtolee Mungu. Na unapomtolea Mungu, acha maneno ya huko nje. Watu wanasema, nyinyi ambao mnatoa sadaka, mnawapa wachungaji tu wanajikulia. Acha kusikiliza kauli hiyo, Bwana Yesu asifiwe. Mtolee Mungu kwa uaminifu, apokee sadaka yako kutoka moyoni kwa uaminifu na kwa upendo. Mungu atapokea sadaka hiyo. Na unapomtolea, usimtolee kwa kumpelekea mchungaji fulani. Usimtolee kwa kumpelekea mtu fulani, ayo yote fulani. Peleka pale kanisani, wape viongozi wanapokea sadaka hiyo. Mungu atawaongoza kwa kuitendea kazi sadaka ile. Bwana asifiwe. Tunapomaliza sasa, tumejifunza hatua za kumtolea huyu Mungu wetu. Leo hii unapo kwenda mahali popote, ukitaka kutoa sadaka, mwambie Mungu, hii ni sadaka yako. Rafiki yangu, wewe ambaye ulikuwa na nadhiri au ulikuwa na kiapo na Mungu ukisema kwamba ukiniponya magonjwa haya nitakutolea sadaka, ikiwa kama ulisahau, rudi nyuma umtolee Mungu. Amina. Jambo la mwisho, usibaki na sadaka mikononi, utakuwa umetangaza kama wewe ni Mungu. Unajiita kama wewe ni nani? Ni Mungu. Kwa kuwa sadaka sio ya sisi, sadaka sio ya mwanadamu, sadaka ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa somo hili la siku ya leo? Amen, amen. Tunapokwenda kwenye maombi, muda wangu umemalizika. Tunapokwenda kwenye maombi, nataka uanze leo rafiki yangu, mtolee Mungu kwa uaminifu. Chochote kile ambacho Mungu amekubariki nacho, mtolee. Usimtolee ukimwangalia mtu fulani, mtolee ukimwangalia nani? Mungu mwenyewe. Sasa tunakwenda kuomba. Tunapoomba kama tunavyosema kila siku, fikiria moyoni mwako, mwambie Mungu, e Mungu, nilikuwa na ahadi ya kukutolea sadaka, uliniponya nikapona, lakini nikasahau kukutolea ile sadaka. Sasa nimekumbuka Baba, nisamee, nataka nikutolee kwa uaminifu na kwa upendo. Mungu atapokea sadaka hiyo. Tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, u mwenye uwezo, dunia vilivyomo vyote ni vyako. Baba, umetufundisha siku ya leo namna ya kukutolea matoleo. Na katika matoleo ni ibada kubwa mbele zako. Baba, tumekuahidi vitu vingi, lakini umetubariki tukasahau kukutolea. Leo somo hili limetukumbusha kwa yale ambayo tumesahau kukutolea, tukakutolea. Baba, tunahitaji usimame nasi kila hatua, utukumbushie mahali tumekosea, mahali tumetereza, ili Baba ahadi zote tulikuwa tumekuahidi ulizifanya lakini tukasahau, Baba tukumbushie tena tukutolee. Umesema sadaka ya kwanza ni miili yetu. Sasa Mungu, tunahitaji hii miili yetu ikakutukuze. Tunahitaji hii miili yetu uipokee kama sadaka kwa uaminifu na kwa upendo. Baba, kuna wengi wameangalia video hii, na kuna wengi wameendelea kufuatilia kupita hii live, na kuna wale ambao tuko pamoja nao. E Mungu, ninachokuomba ukawabariki kwa kazi zao, ili Baba wakutolee sadaka ya uaminifu na upendo. Amen. Ninajua wewe Baba utatenda, kwa kuwa sadaka ni ya kwako. Tunaomba tukiamini utakwenda kututendea haya. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Mungu ki tuweze kuonana kesho jioni na amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.